Siku ile, wakati ule, sekunde zimetimia. Na ni wakati wa kupata sasa taarifa na matukio kupitia kituo chako ambacho unakipenda, ambacho unakienzi. Nazungumzia kituo chako cha televisheni cha Kangwana Media. Msomaji wako si mwingine, bali ni Kangwana the Boy. Lakini tunakubuagiza, yani tunakuingiza, lakini kwanza vidokezo vya habari. Kaa kidete upate habari hizo kwa kina na urefu. Mie ni Kangwana the Boy. Karibu.